Na mtazamaji, karibu sana katika kipindi chako cha huku kwetu. Kipindi hiki kinajumlisha watu wenye taaluma mbalimbali ikiwemo wachezaji mpira, waandishi wa habari na watu tofauti tofauti katika jamii yetu inayotuzunguka. Leo katika kipindi cha huku kwetu tunaye Lukaya Ayubu. Huyu ni mwandishi wa vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu pendwa kabisa cha Charge of Desire. Karibu uweze kumsikiliza Lukaya, alianzia wapi na ni kwa nini aliamua kuandika kitabu hiki pendwa kabisa cha Charge of Desire. Karibu. Okay, nashukuru kwa swali lako zuri. Nimetengeneza kitabu hiki kwa kuwa kimebeba maisha yangu. Na kabla kwenda mbele Lukia, watazamaji wangependa kukufahamu jina lako kwanza, unaitwa nani? Naitwa Lukaya Ayubu. Lukaya Ayubu. Na ni kitu gani kilichokufanya au kukusukuma mpaka ukaamua kuandika kitabu hiki cha Charge of Desire? Nimetengeneza kitabu hiki kutokana na mambo ambayo nimepitia. Kimebeba maisha yangu yote na kingine na maisha mengine ambayo yanatokea katika jamii. Mwaka 2002 nilipokuwa Rwanda katika masomo yangu, nilipigiwa simu ya kuwa wazazi wangu wamepata ajali mbaya na kufariki. Niliumia sana. Niliumia sana sana. Mwangaza ambaye atakapotea kwenye hii dunia. Wazazi wangu,
Mmenilea vyema, mmenisomesha ili nije kuwatumikia baadaye. Asante. Mmeniacha nikiwa peke yangu. Mapenzi yangu kwenu ni mengi. Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Bwana ametoa. Bwana ametoa. Ndio afya. Sasa nimekuja kwako bila taarifa na hisi. Unajua ni muda mrefu toka wazazi wako wamefariki. Kwa hiyo kama wakili wa marehemu baba yako na kampuni ya Sawa Mzima Sawa Tanzania ambayo ilikuwa na Bwana Mpinda, unaona sio gumu sana kukaa na msiba kwa usio wa kwangu. Nikiwa kama wakili wa kampuni ya Mr. Mpinda, naona bora niji nikukabidhi polisi na hizi nyaraka zote ambazo vitu ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na marehemu baba yako. Ya kabla akienda mbali, inabidi uingie chumbani kwa babako. Kuna begi yake fulani nyingi kubwa, kuna karatasi kama za kwa naomba jinazo, na ikibidi usaini upitie na Kwa hivyo, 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 k
Unapendeza, haina shida. Kama hotel tupia, sawa. Kwenye kituo. Unasema wangu, nimesahau kwenye gari. Haina shida. Kwa hiyo itabidi tu. Wakungoja niambie tu. Ndugu zangu hapo nje naye iko mimi. Nimemwambia atanichukulie maji. Basi ngoja nifikirie mara moja, nikachukua peni ili kukubidi usaini. Hai kama unani, itakuwa ni vizuri ukija naye ili saini fanya. Sasa achukue peni ili kufanya kubaliana hapa ni kukabidhi Polisi motea kitu na kampuni mzima ya mjini. Mjini mfao kampuni mbo. Mbo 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 mbo. Ofisi ambayo ilikuwa inamilikiwa na mlembo wako. Kwa hiyo hii ndio iko ofisi yake kuu, iko tunaweza nikasema. Japokuwa kuna matawi mengi lakini hii ndio iko. Hapo ndio alikuwa anapenda kukaa mzee Maremu. Kwa hiyo niona bora nije nikuagize ofisi rasmi ili mtu mwingine aende. Kwa nini nashukuru sana. Kwa hiyo nashukuru sana. Maana ikuwe kwa mmoja wa wao. Sina mengi. Nikila kitu wapo. Nikila kitu saini za hapo. Utajua mwenye utafanyaje. Haina shida. Lasi mi sina muda kupoteza. Mwenye ni mwai kijana wangu. Mungkin dia dalam ayat, dia dah jadi
Ukimuliza tu kutaka kujadiliana na mambo mengine hata ielewe.
Unabalile jibabu na kuambia lina nibembeleza, lina nibembeleza na kuambia tuludiane. Mimi nilikataa shoga yangu. Yeni hapo minikosha. Ungeni hapani, oh, nime umemkubalia. Nisinge kuwa rafiki na wetina. Kusababu ule mume le tayari ni mume yangu. Kwanza la familia. Kama aliweza kutelekeza na kenyewe familia. Leo hizi ya kuwezi na samani. Mshauri kabisa? Eti kweli, eh? Kamisa. Hata mimi niliona shoga. Lama chosega ni mwele. Samani lakini kama atakuwa anakuingilia tu ndani. Hivi ulisoma mpaka kidato cha ngapi? Au una kitu gani kingine cha ziada ambacho naweza kukusaidia kwa sababu mimi nasomea na watu wengi sana hapa mjini. Sikuwa huyu ndugu yangu kinyogope. Naifa ya mizu. Ndiyo. Nisoma mpaka kwa mfiki. Kumbe simu yangu ifike kitabu kidogo, eh? Na ni kitu gani ambacho kisababisha usiendelee na masomo? Kitu ambacho kimesababisha mpaka nisiweze kuendelea na masomo. Wazazi wangu walipata ajali ya gari. Ndio mpaka yani kitu ambacho kimesababisha. Pole sana. Na sijawahi kufikiria kwamba nikutana na mtihani kama hii. Lakini mimi nikwambia kitu kimoja, shemeji yangu, kwamba kuondokewa na wazazi sio mwisho wa maisha. Unaweza kupambana, wewe bado kijana, bado una nguvu.
kama shimo yangu. Unajua kikweli sababu na uwezo wa kusaidia. Ndio maana nilitaka nikuulize ili nifahamu unajua nianze wapi? Nito ndio wapi? Sawa. Kwa shimo yangu. Sawa. Sawa, baadaye. Ajao. Pardon. Kikweli mpenzi wangu lazima tujiulize sana kwa hivi ambavyo tunalifanya. Sasa starehe, anasa, umenielewa? Kuna wakati fulani lazima tuandae maisha yetu. Kwamba hili watoto wetu baadaye wasije kuteseka. Umenielewa? Bila kujua ni msaliku. Mimi nina usaliku gani kwa kwako? Sikiliza kwa, kuna taarifa ambazo nilizipata na zinakuhusu, sio nzuri. Ni taarifa gani? Unamjua yule rafiki yangu Batuli? Batuli kaniambia, juzi kapata klabu tena huko na kimama, nakula maisha. Tatizo lako? Poji, mimi naongea alafu nacheka. Nacheka kwa sababu kuwa na jimama ama kuwa na watu wa tunaposhirikiana si kama tuna uhusiano wa kimapenzi. Eh? Wakati fulani sisi tunakuwa kwenye biashara zetu. Tunakuwa na watu mbalimbali tunapofanya biashara. Sasa tukikaa tunakaa na mtu yeyote tunaonekana kwamba eti ni mpenzi wangu. Kweli ni sahihi?
Na kwa nini pale nilipokuwa nakupigia simu line zote ulikuwa katika? Sasa hapo ndo ulitakiwa kuniuliza. Wakati ule unanipigia simu mimi nilikuwa niko busy tena katika mazungumzo ya kibiashara. Na ndio maana nikashindwa kupokea simu yako mpenzi wangu. Kwani unahisi mimi na chembe chembe yote ya usaliti? Siwezi kuwa hivyo. Wewe ni malaika wangu. Haya poa. Unajua nini? Angalia mda wako leo na appointment na baba yangu. Unajua baba mtu atakatika. Wewe unataka kuniambia leo utaenda kwa baba yako? Sasa mimi leo itakuwaje? Nitakuwa pigia ngoja jamani. Amna sichelewi bana. Sawa. Haina shaka. Ndio unisikia. Mifugo nayo naona leo inakufadhilia. Umeona? Mimi napendaga sana mifugo. Nimebeba. Hapa ninapata mambo bwana kwenye magazeti na leo nipata habari bwana. Ona hivi lakini. Wewe ufanye safari uende kule ili uweze ukapate maelekezo ili twende tukamfuatilie mtoto. Mimi acha niende zangu shamba na wewe nenda huko. Kwa hiyo mzee, kaulizie juu ya mawasiliano ya huyo mtoto wetu. Eh? Muda mrefu hujakutana naye Mofabio bwana. Eh? Sawa. Mimi namaliza kufagia hapa, nitaenda kuchota maji, nifunge niandae vya kuandaa. Ehe. Nitaenda. Sasa ni tabu. Eh? Haya, wewe sema niende. Ah, safari njema mume wangu. Haya. Inshallah. Mume wangu. Naam. Usisahau kunibebea kisambu na mnacho mwezio. Kisambu wewe kama mbuzi bwana wewe. Ah bwana. Ni vitu vya kula mbuzi ndio tuna sisi tena? Ah bwana nibebege bwana. Unajuaje sangia anakuja mdogo wake Fabio? Ah. Haya basi nitaitaidi. Haya. Karibu baba. Asante, habari zako? Salama, shikamoo. Vipi hali?
Safi, namshukuru Mungu si jambo. Wazima kabisa. Si wazima vipi kwa nyumbani? Eh, nyumbani kwema kabisa. Na vipi kuhusu taarifa ya mama? Una taarifa yote kujua mahali alipo, namba zake za simu? Ah, sina taarifa. Isipokuwa kicholeta hapa. Kuna biashara moja nataka. Biashara nyingine babangu. Uko vizuri? Natufanya biashara ya hardware. Ah, ni biashara gani hiyo tena? Biashara za hardware lakini ndio na biashara nyingine. Yaani una mpango wa kuplan biashara. Ndani yake kuna biashara nyingine. Eh, ni biashara. Biashara ya siri. Ambayo tunaweza tukapata pesa nyingi sana na kufanya maendeleo makubwa. Lakini baba pesa si tunazo si? Hatunazo pesa lakini pesa hazigombani. Haya, niambia biashara gani babangu? Mwanangu kama nilikwambia ni biashara ya siri. Ndio maana nazungumza kwa pole hata kama kuna mtu mje asisikie. Biashara hiyo si nyingine, ni biashara ya madawa. Mbona unasitoka vipi? Baba, ni tamaa gani hizo? Sio tamaa. Baba, wewe unajua mimi mwanao nafanya kazi gani? Najua. Na nchi yetu inakataza kufanya biashara kama hiyo. Ni hatari. Sio nchi yetu pekee, hata nje pia. Baba, hiyo sio biashara nzuri. Kwa hivyo babangu nisikushauri na hata siko njia moja na wewe. Nisikilize basi. Mimi ndio nilikusimamisha wewe mwanangu. Baba, na mimi ndio nakuja na tunafanya biashara. Kwa hapo sipo tayari kuungana na wewe kwa sababu ya tamaa zako. Sipo tayari. Unanipinga baba? Hapana baba. Kwa biashara hiyo ambayo unataka kuifanya. Na mimi ukiangalia ni askari, tena askari wa usalama. Hapana. Nakuita baba. Lakini katika kazi hizo ambazo nataka kunipeleka, sitaki. Sihitaji kuingia katika matatizo kwa sababu ya tamaa zako. Kama pesa unazo, mali unazo. Kitu gani ambacho unatafuta babangu? Kwa hiyo umekuwa. Angalia nchi yetu, kitu gani kinakataza, kinazuiliwa katika nchi yetu ya Tanzania? Bado sio nchi yetu ya Tanzania, hata nje pia. Anazuia nani? Babangu. Kwa hapo baba, ni ndio babangu umenilea, wewe ndo mamangu naye kujua kwa sasa. Lakini sipo tayari babangu, tafadhali. Kwa hiyo unanivunjia adabu, si ndio? Hapana baba, samahani kwa hilo. Wewe. Jamani, yani nimefanya nini kweli? Chanzo mungu wako unafunga kamba. Yani, kiukweli katika upande wa mapishi na mimi sina tatizo naye kabisa. Sasa najua msijani kubala ndugu. Sasa ala mbona mbona kama hivi kika na mbona mbona kwa moja mbona kidogo sana kama mbona alisikeleza kwa mkao haya mtoto hivyo. Amba uno kwenye. どうやりにやぼ。やっぱ。それ。これが、それが。どうなるでんばかなしや。あの、あれだ。なに?またにしようと思ってたんだけど。うん。どうやり?どうやり?あ。あれ。これ、簡単。簡単。 啊,你的工作不能迷啊。嗯,他們的來的都是工作。嗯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 。
Una buona pranzo, quello che mi ha dato un altro grado, sono stato fatto da chiamare. Quindi, dovrò dire che mi trovai qua la casa di un'altra persona. Ma prova, mi ha detto. Ma prova. Ma Okay,
Kumekuja kwa amani, tuli yeni. Tuendele na mambo yenu. Tuli yeni, mkinichanganya na wabeba. Mkinichanganya na wabeba, sawa? Ndio, ndio kiongozi. Nani anafanya? Mimi si mjui. Unyewe. Ukinicheka sasa hivi na wabeba. Ah, hapana sifahamu kweli. Wewe. Unafahamu? Unafahamu? Wewe kama unafahamu. Nitawabeba sasa hivi. Nani? Sana bwana. Nani Bogi? Nani? Bogi. What's going on? Toa! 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 Toa
kushione. Mbona ni toba? Hapana. Unaita ubabi na mimi? Asi toba. Baba na mimi wewe. Hapana bwana. Kazi mmefanya sahihi. Asi sahihi. Unaifanya hii kazi iko sahihi? Hapana. Angalieni sasa. Sasa tunawaachia na simu yako baba. Kwa nini unachukua hivi? Ni vijana mbe. Yako mpaka inavunjika hivi. Hebu angalia Hata dadu wa mtu mwenye mtu tunafunga funga tu hapa ni. Ukishondoka kwa nyumba. Yeah, amini navyojichia napenda navyojichia tu kwa club ama beach na imani weba dombishi najua unapenda flow na swaga za dua gela jichia na rap king mbe wapi kujenjoy iwe Paris or Dubai Ngorongoro Masai mindo yule senpai kwa your love session you know what I told ya. Achana na jenga na zushi tigela moga kuzama ya maji chumvi wapi ulipo baby son you and the wife in the family. Mbona kama mkopoa kuna nini wanangu? Sema sikia kupanga. Ngao sio. Mpaka sasa hivi nakukwambia kimenuka. Unagongea cheche, yani hapo ulipo wewe ni most wanted. Sasa cheche yani wanangu, wewe mimi naishi gani? Ama mimi natafuta kwa ajili ya nini? Hivi, blopoje unafikiri tunakutania, si ndio? Hatuna utani na wewe hata siku moja tukutana tuje kukongopea. Sasa nitafuta kwa shule gani sasa? Ndio upo hata waswahili wanasema kwa akili kichwani kwako kaka. Sasa hivi wewe ni most wanted na unatafutwa mtaa mzima ndugu. Na hapa mpaka sasa tunavyozungumza ndugu yangu muda wote sasa tutatiwa hatiani. Sema nini mwanangu? Leo dogo cheo jao huko. Yaani wewe anayumba kishenzeli, yaani yeye ndio kila kitu anachukua namba za ule pote. Alasani kupange, alikuja fani sensia sasa. Ha? Sensia? Ha. Wanangu sikilizeni sawa. Mimi nachukua chimbo. Sio. Mimi nafanya mtanitie, mtanicheki kujulisha kama kuna kidogo lolote. Sasa mwanangu baridi. Fabi. Mwanangu mmoja mzangu. Kiko ni wanafarijika sana kwa na wewe. Sana sababu wewe ni mwanamke pekee sana. Amba sio kutana na mtu kama wewe. Unajua jinsi gani mwanaume ni tajiri. Unakanda maswali na nini? Kiko ni kwa mambo yake sana. Na kama ni kwa kitu kimoja ambacho ufahamu. Kiko ni sema mapenzi kabisa na je. Ana kidogo. Sijui kwa nini kwa hiyo sana je. Ni wewe ndio kwa je. Yaani umenishika babaya. Ah kama kiko sio pesa za je. Sikio ni chombo langu si. Kwa hiyo tunashika magumani.
kwa mtu wa babu yake. Akubaliko. Sema ni kodi. Akaanza kwa kuamini katika siasa, wali na mambo. Ukara ni sana. Kisha kwa jana asiye anafanya kazi na jeshi. Jinsi ni mtu ambaye yani anaweza kutumika katika kazi. Unajua kitu kimoja kwa mimi. Sababu ya kuiteni hapa kuna fasi kubwa. Wanasalikiwa kwa wanafanya biashara haramu ya madawa ya kulevya. Sababu ya kuiteni hapa kuna fasi kubwa.
nikiwa kama jeshi la polisi, nikiwa kama mkuu wa kituo hiki, nasema kwamba hatuna budi kufuatilia swala hili na kuhakikisha vijana hawa wanakamatwa, wanakuwa chini ya ulinzi ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Sawa, umenielewa? Tuombe wakati nawatakia utekelezaji mwema wa jambo. Sawa. I'm going to go to the house. Yani usifanye kama unauza pipi. Elewa kwamba unafanya biashara gani. Elewa vizuri. Sawa. Nakwambia hivyo kwa maana jana pokea fax kutoka makao makuu. Kwamba kuna vijana wanafanya biashara haramu. Ya kusambaza na kuuza madawa ya kulevya. Sasa nimekuita. Nakutahadharisha na tukao makini katika biashara hiyo. Ni kweli bosi. Kwa makini lakini unalipa picha kwa sababu jana ni kuingia pale kinyoe ndio ndio sababu kwa sababu tatalisha kabla sijaingia katika ile eneo nikaambia kwamba mimi natafuta askari wa kifaa kwa sababu natafuta mimi na ile unaongea pia ndio kila maana ni hilo jambo ondoa shaka ondoa wasiwasi katika hilo kutoa hofu ila jitahidi sana kuwa makini. Na mimi nitachunguza hilo jambo kwa kweli leo natafutwa au vipi? Sawa boss. Unielewa kwa kuelewa. Sasa una mzigo. Naam. Bwana wa mzigo. Kuna kilo hizi. Dawa. Kilo tatu za dawa. Leo vizuri sana. Na hivyo kutoka kuchochoroni kwa kusubiri usiku. Kwa sababu tuko sehemu salama. Ni kweli kabisa. Hilo begi lako unaenda kaende kwenye gari yako. Ah. Sasa begi lako. Sasa boss mimi nadhani kwamba sikiliza basi. Hizo kilo tatu. Kilo moja. Kigeus. Moja. Kigeza. Sawa. Ngine. Sasa boss mimi nakuelewa. Sasa moja nifanye majukumu. Kwa makini. Sawa. Kikweli Mungu kwenye upendeleo amewapa sana nyinyi wanawake. Mungu. Hapa Mungu anafanya. Kumelewa vizuri. Kwa hiyo leo nilikuwa najimaliza mwenyewe. Oh. Asante sana. Leo hii ni kwa kwa sababu naona umetoka kupita maelezo. Sawa. Sio ndani na zungumza ukweli.
Hey, Mr. Gay, you are here in Shetland. Would you go on a talk here? You
nyumbani tu nilikuwa nimelala. Bila sijelewe nimeamka mwili wote unaniuma. Kwa sababu kuna ujumbe nimetumwa nije kuletee nikaona hapa kibunchi ya ngoja niende. Haya ujumbe gani? Shoga yako wapi? Kuna ujumbe nimetumwa na kuku. Ni mzito. Ngoja gani sio ujumbe? Haya ujumbe gani huo? Umetumwa unatakiwa kuna vitu utafute dawa. Moja damu, pili damu. Fanya juu juu iwezekanavyo hivyo vitu vipatikane. Vinahitajika kwa haraka sana. Halo, Raisi, nikopeshe. Sasa sema nikopesha shoga yangu atanikopesha nani? Shoga yangu sikiza nikwambie. Ninachoogopa kwenye kudaiana. Mimi na wewe tena shoga. Sina shida nikajaza umati wa watu. Ufiki huko bwana. Ondoa hofu, nenda kupokesha. Ila tu kwenye malipo. Nikihitaji vitu vyangu mapema sana nilete. Sio tuanze kekele kekele. Tufiki huko shoga yangu. Kweli. Hatuwezi kufikia huko. Shoga yangu nakukubali. Sasa sina mimi. Tena uma watoto nyumbani wajana. Katikijai watu wasifa. Bali kwenye akala. Wahi nilikwenda. Haya shoga. Wewe mama. Wewe mama. Nakwambia kawaulize ngenge mimi wananijua, kawaulize na mikupa mimi wananijua, kawaulize hata mnelo mimi wananijua. Itakuwa wewe nani utasikia? Yani mdomo wangu sio hapo hapo. Mimi umeshani leo. Mimi sio mtu wa kutania hapa, ni maji mali. Wewe unaendelea kukokota, unachezea na moto. Moto yuko wapi? Unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya nini? Mama, mimi wangu nukapa za yote. Sikibu, ndisikia mambo yote singetokea. Kani ukala nyama ndio alafu nyama kwa kweli.
Usifanye kama unauza pipi. Elewa kwamba unafanya biashara gani. Elewa vizuri. Sawa. Nakwambia hivyo kwa maana jana nimepokea fax kutoka makao makuu kwamba kuna vijana wanafanya biashara haramu. Ya kusambaza na kuuza madawa ya kulevya. Sasa nimekuita na kutahadharisha unataka uwe makini katika biashara yetu. Ni kweli bosi. Nitakuwa makini lakini unanipa picha kwa sababu jana nilipoingia pale kijiweni ndio vijana wenzangu walikuwa wanatahadharisha kama na ni sawa kitu kimoja Jumapili unaonaje nikutoa yao shoga yangu ndo niacha wewe shoga yangu ndo unanifurahisha gani sawa shoga yangu wewe mimi ndio nimekuta kwao Yani haitokei shoga yangu nitapopa iko kinjunga shoga yangu chini na baki shoga yangu mapema pale usiniambie sasa ba shoga yangu yani hapa mapema
Thank you.
kwa chini ya ulinzi. Kulia! Ebu, kulia! Kulia. Sabe, I'm gonna say it again.
Yani,
kingine shimeza kuambia. Ah, kumbe wewe. Paki gari pembeni basi je kuongea. Shoga kushuka. Nesi umechanganyikiwa eh? Naona umechanganyikiwa kishenzi hapo ulipo. Samahani lakini. Bila samahani. Yaani hapa nilipo ninavyokuambia. Naenda shughulini. Hapa nilipo. Huyo mumea huyo. Na yule swaiba yako unamjua wewe yule. Leo anafunga ndoa shoga yangu. Sielewa batuli. Sene inamaanisha nini labda? Unielewa eh? Ukutanielewa tu. Yaani yule bwana yako yule na yule shoga yako leo anafunga ndoa na yule swaiba yako yule. Leo maanisha nyamizi. Ndio maana yake. Yaani leo tunaenda kufika katika miuno kwa tani. Bana haiwezekani. Haiwezekani. Utaelewa tu. Shoga yangu hapa naenda kuikata miuno, naenda kuikata miuno shoga yangu. Kama sina akili nzuri, yani uko mtahani na uko kwenye mataumbeta huko watanitambua. Upo? Na kama uamini twende nipeleke. Ina maana unaelekea huko kwa sasa hivi? Yani ndo naenda shoga nataka nikaikatike miuno mimi mtoto wa kike. Paka basi. Tunaanza kwenda. Tondoke nipeleke. Tondoke. Sababu ya nguvu. Walifanikiwa kufunga ndoa. Ile ndoa yao haikuwa ya furaha. Kwa kuwa sabi wazazi wake walikuwa ni washirikina. Mama yake na Fami alitakiwa kutoa kafara. Ndipo alikuwa amua kumtoa kafara Fami. Aliamua kuchukua maamuzi magumu. Thank you.
Faida gani